kipuzi kibisha. Basi ndugu brother wapenzi wa Tazamaji, atukuje basi kuona huyu manzi Shakila kwani aliweza kutoka wapi? Manake watu wamekuwa kijiuliza itakuwaje basi kamanzi kadogo kama haka akaweza kukuja na kuweza kufanya mambo ambayo ni makubwa. Nami nakwambia sasa cheki na ucheki vizuri zaidi. Vipi vyote vipenzi vita Tazamaji wa baba wote wapenzi wa Tazamaji bila kusahau wa mama wote wapenzi wa Tazamaji shasha. Manake this time round ninakuja kuandalia shinima tuweze kucheki huyu manzi Shakila sasa aliweza kuchomoka wapi. Nami nawaambia hapa muweze kukaa tishti, muweze kukaa kiti kibisha, manake hapa kuna mambo ambayo sio ya kawaida. Manake watu wanaamini kwamba Shakila ako na umri wa miaka 19. Nami nakwambia dogo brother mpenzi mtazamaji, huyo manzi hajazaliwa juzi. Ala, arko hivyo basi, hebu turudi wakati wa nyuma zaidi, ama ukipenda nyakati za babu za babu zetu, yani wani wakati wa kitambo sana. Ala, ndo basi tunakuja kupata dugu bila dhamu pinzi wote Tazamaji. Manzi wetu Shakila alikuwa ameanza kupiga safari kuelekea moja kwa moja kule Kadhonzweni, na huko Kadhonzweni alikuwa amekuja kumtafuta mganga kwa jina la Mudheo. Huyo mganga shasha, ai, mbona manzi amekuja kumtafuta mganga? Haibu tasa tukuja kujonea mambo mtazamaji. Bado ni kwenye introduction kamili ashinima Chasing Cloud part 1 shasha. Asante sana. Rakuibu manzi wetu Shakila kuweza kufika hapa basi upande wa Kadhonzweni, aliweza kukutana na Mudheo na kama ilivyo kawaida Mudheo akafanya uganga na uganguzi. Ala, kisa manzi akaweza kupatiwa nguvu za kuweza kuishi miaka nenda miaka rudi bado akikaa manzi mdogo. Walala yaye mambo bado. Kwa hivyo basi, elewa mtazamaji, binadamu wanakuaga na spirit kadhaa. Kuna mtu kama Cristiano Ronaldo, huyo wako na spirit ya kushinda mechi. Kuna watu wako na spirit kadha wa kadha. Lakini baada ya mganga kuweza kumuuliza manzi wetu, unataka ni kupatia spirit gani? Manzi alisema nini? Anataka kuchase cloud. Walala yaya, chokia maneno shasha. Arko hivyo basi, mganga basi akutumia nguvu za giza, nguvu za kishetani. Manzi wetu akaweza kujengwa nguvu na ambazo ni extraordinary za kuweza nini, za kuweza kuchase cloud mtu wangu. Chokia maneno, mambo bado. Arko hivyo, manzi wetu Shakila aliweza kuchomoka basi pale kwa Mudheo Kadhonzweni. Akisha fashion kuweza kuchukua safari basi, elewa huko ni nyakati za kitambo, hakukuwa na ndege, hakukuwa na magari. Kwa hivyo aliweza kuchukua ndizi, akakanyaga ndizi na akaslide, akaweza kurudi manyumbani. Chukisha sana. Kufika hapa akakutana na huyu msanii kwa jina la Ringtone Apoko. Kumbe mtazamaji, mpaka Ringtone nikamzae. Cheki. Kukutana na Ringtone, elewa mtazamaji, ni kawaida. Ukikutana na mwizi pia wewe utakuwa mwizi. Na kwa hivyo basi, hata ukikutana na for example tuseme na mtu kama William Ruto, utakuwa kiongozi. Arkabashi ukikutana na mtu kama Xtian Dela, utapenda dhambi. Unaona? Na vile vile ukikutana na watu basi kama Octopizzo, utaanza kuiba views dugu brother mpenzi mtazamaji. Na kwa hivyo manzi yetu kuweza kukutana na Ringtone, alianza basi kuwa na udaku. Makosha. Walala yaye, achukia maneno. Hapa ni upande wa Nairobi, ana nyakati yaye, ni za ushibu shasha. Kidogo hivi, wakiwa wameanza kutoria design kama hiyo, kumbe huyu jamaa kwa jina la Ringtone anakuanga na ugomvi na huyu msanii kwa jina la Willy Paul. Kwa hivyo waliweza kukutana na kukaweza kuchomoka kitanzi. Tazama dugu brother mpenzi mtazamaji, walala yaye, walala chaki, Willy Paul ndiye huyu anapigana akimba prakata prakata prakata. Chunga sana Ringtone, chunga. Huyo ni Willy Paul shasha, lakini kama kawaida mtu ambaye ameenda kwa mganga lazima akuwe na extraordinary mahinya. Kwa hivyo manzi wetu Shakila aliweza kumpuliza Willy Paul. Manzi Willy Paul akapotea gospel, akaanza kuimba secular. Hivyo ndo waganga wanafanyanga kazi. Kwa hivyo manzi wetu Shakila basi kuendelea kupiga maraundi, aweza kutafuta watu na ambao anaweza akatajia jina. Elewa, amekuja kutafuta watu wa budhane ololo. Walalo yaye, inaitwa kuchase clout. Eba na machizo.